Asante sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaonyesha aina tofauti ya maumivu ya kichwa. Tukiangalia aina ya mwanzo tunaita migraine. Haya ni maumivu ya kichwa ambayo mtu akipata kichwa kinauma sana. Na kichwa hichi kinaweza kikauma upande wa kulia au upande wa kushoto. Na maradhi haya yanakuwa yana kawaida ya kujirejea mara kwa mara na kupelekea athari tofauti ambazo mtu anaweza akapata, mfano kutoona uzuri na pia kutosikia uzuri, au mtu anatapika, anahisi kichefuchefu. Na aina nyingine ya kuumwa na kichwa tunaita stress headache. Hii inatokana na mawazo. Kwa hivyo mtu anapokuwa na mawazo mengi, kichwa kinakuwa kinauma sana, ambapo itapelekea mtu huyu maumivu kutoka kwenye shingo yanaenda mpaka juu ya kichwa kuelekea kikomoni. Na aina nyingine ya maumivu ya kichwa tunaita sinus headache. Tukisema sinus headache, katika mwili wa binadamu upande wa mbele wa uso kunakuwa na tundu, ambazo tundu hizi zinakuwa zinajaa hewa. Endapo tundu hizi wanaingia wadudu wa marazi, mfano virus, bakteria, fungus, au umevuta chemical yoyote ikaingia katika tundu hizi, zitasababisha zile tundu zi inflammation. Tukisema inflammation, yanakaa kama majimaji fulani, ambayo haya mtu utahisi kichwa kizito, uhisi harufu wala ladha. Mfano wa virus, mfano virus wa mafua, influenza pamoja na corona. Kwa hivyo virus hawa wanapoingia husababisha matatizo kuumwa na kichwa. Aina nyingine tunaita tension headache. Tension headache, haya ni maumivu ya kichwa ambayo husababishwa misuli iliyopo kwenye kichwa inakaza sana na kuuma sana. Na pia aina nyingine tunaita anxiety headache. Tukisema anxiety, maumivu haya, mtu akiwa yupo katika hali ya anxiety, ana vitu vingi kichwani, inakuja hali hii, utamsikia kichwa kinamuuma sana upande wa kikomoni. Alafu pia mtu huyu anakuwa hajisi uzuri akiwa katika hali hii. Na pia aina nyingine, kuumwa na kichwa inatokana na mfumo wa chakula kupata matatizo. Na pia unapopata matatizo katika mfumo wa chakula, unahisi maumivu ya kichwa upande wa mbele ambayo yanatembea mpaka katika macho. Na maumivu haya yanakuja endapo kuna athari katika tumbo, figo au nyongo. Na pia maumivu haya haya hufanana mtu akiwa amekunywa pombe nyingi au amekunywa sumu au kemikali, kwa hivyo kichwa kinauma upande huo. Na pia tukiangalia watu wengine, mfano wanapata maumivu ya cluster headache. Cluster headache, kama unavyoona hapo, yanakuja sehemu moja, aidha kwenye jicho la kulia au la kushoto. Na maumivu haya yanakuwa makali. Kwa hivyo yanapokuja maumivu haya, mtu hisi kichwa kuuma na ile sehemu kinakuwa na maumivu makali. Kama unasante sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV, usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment. Na hapo unaweza ukaona mfano wa sinus mbele za uso kama unavyoziona. Asante.